na utaona hata ubia wetu ukiuangalia, kuna baadhi ya wawekezaji ambao wako katika kundi la vijana, kwa maana ya kwamba vijana ambao wako katika vikundi au vijana wajasiriamali moja moja ambaye ameona fursa katika mnyororo fulani wa thamani wa zao fulani katika maeneo yetu haya ya AGCOT. Tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa ya wapi ambapo uwekezaji unapatikana, wapi ambapo teknolojia za kisasa zinapatikana, na namna gani ya kutumia hizo teknolojia kwa tija zaidi ili sekta iweze kuendelea kukua. Tunapozungumza fursa, wakati mwingine limekuwa ni neno ambalo mtu anaweza asipate vizuri. Tunapozungumza fursa tunamaanisha nini? Kwanza moja hiyo. Na je, hawa vijana wanawezaje kuzitumia hizo fursa ambazo nyinyi mnaweza kuzitoa kwao? Naam. Tunaposema fursa tunamaanisha kwamba inapopatikana nafasi ya mtu kuona kwamba ukifanya jambo fulani unaweza ukapata tija. Kwa mfano, sasa hivi kuna hitaji kubwa sana la mafuta ya kutumia ya kula, tuseme mafuta ya kula. Nchi yetu tunaagiza kutoka nje ya Tanzania. Takwimu zimeonyesha kwamba takriban shilingi bilioni 500 mpaka 700 tunazitumia kila mwaka kuagiza mafuta ya kula kutoka nchi zingine ambazo zinazalisha mazao haya ambayo Tanzania sisi tuna uwezo wa kuzalisha, kwa mfano alizeti, mawese na kadhalika. Sasa kule kuwepo na hali ya hewa Tanzania ya kuweza kuzalisha mazao haya ambayo sisi tunaagiza mazao yake kutoka nje. Yaani tunapoagiza mafuta ya kula kutoka nje, maana yake ni kwamba Tanzania sisi hatujaweza kuzalisha mafuta ya kujilisha. Kwa hivyo uwepo wa hali ya hewa, ardhi iliyopo, nguvu kazi ya vijana kama ulivyosema tulionayo, hiyo kwetu sisi ni fursa kwamba sasa kama nchi vijana wetu hawa waingie kwenye hiyo fursa ya kuzalisha mazao yatakayoleta mafuta ya kula. Hiyo ndio maana halisi na mfano wa fursa. Sasa vijana wa Kitanzania wamejikitaji au sisi tunafanya nini katika kuwawezesha kuona hizo fursa? La kwanza ni kuhakikisha kwamba sera zetu kwanza, sera za nchi, sera za kiuchumi zinaruhusu vijana kutambua hizo fursa. Hilo la kwanza. La pili, wakishatambua fursa, vijana wapate mitaji na wapate mbinu za kisasa ambazo wakiamua kuzitumia sasa katika hizo fursa ambazo zimeainishwa, basi wanaweza wakapata tija. Na sisi tunawaweka kipaumbele vijana kwa sababu kwanza ni wabunifu, vijana wengi ni wasomi, vijana pia wanapenda kutafiti, wanapenda kutambua kwamba hivi ni kitu gani ambacho mimi saizi kama fursa ikionyeshwa na wadau kama AGCOT na serikali na sera zimewekwa sawa sawa, hizi fursa nazichukuaje? Kwa hiyo vijana hao tunawafundisha namna hiyo, tunawaunganisha. Jambo kubwa na muhimu sana Gerald ni kwamba fursa zikionekana, fursa moja inaweza isichukuliwe na mtu mmoja kwa wakati mmoja. Inahitaji muunganiko wa wadau tofauti tofauti. Inahitaji sekta tofauti tofauti zifanye kazi kwa pamoja. Kwa hivyo sisi tunahakikisha kwamba sera za nchi zikiwa sawa sawa, vijana wale unaounganisha na wadau wengine wana uwezo sasa wa kwenda kuchukua mitaji, wana uwezo wa kuchukua teknolojia fulani sehemu fulani na kuziingiza katika uzalishaji wa mazao fulani. Kama hivyo nilivyosema mazao ya mafuta. Sasa bado kuna fursa nyingi sana ukiangalia upande wa mazao ya mboga na matunda. Kuna fursa kubwa sana ya mazao ya kibiashara kama mazao ya viungo, kwa mfano kwa Morogoro yetu hii. Wapo vijana wameingia huko, tumewatengenezea hizo fursa. Tumewatambulisha hizo fursa. Kwa hivyo sisi tuna jukumu la kwanza kusaidia na serikali kuweka sera sawa sawa ambazo zitasaidia biashara kukua, lakini pili tuna jukumu la kuwaunganisha vijana kutambua fursa ziko sehemu gani. Alafu tatu, na vijana hao wawezeshwe pia sasa kuanza kutumia fursa. Maana kutambua na kuanza kufanyia kazi ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo sisi tunawafikisha vijana kuanza kwenye utambuzi wa fursa, utekelezaji wa fursa, na hata baadaye pia kukua zaidi na kwenda nje ya pale alipoanzia kufanyia kazi zake kwa mara ya kwanza. Nimewahi kupata bahati ya kumuona mmoja wa vijana ambaye nimemsaidia, dada mmoja, sikumbuki vizuri jina lake, maeneo ya Dumila. Alikuwa anazalisha miche ya nyanya na kuisambaza kwa wakulima. Sasa mtu anaiona fursa kama ile, lakini pengine changamoto inakuwa ni mtaji. Ni namna gani ambayo nyinyi mnaweza kuwasaidia vijana, kuwaelekeza na kufahamu namna gani anaweza kupata mtaji na akaitumia fursa ambayo ameiona mbele yake? Naam. Nasema kabisa kijana yule mtaja mfano mzuri sana huo wa Raha Alois ambaye yuko pale Dumila, anaitwa Raha Vegetable Farm.
ni mkulima na mzalishaji wa miche miche bora kabisa ya mboga mboga kama vile nyanya, pilipili hoho, cabbage na kadhalika. Akizalisha ile miche anapeleka kwa wakulima. Ina maana yule amewatoa wakulima kutoka kwenye matatizo mengi sana ya kujitafutia mbegu na miche pasipo kupata ule ubora. Kwa hivyo yeye amekuwa akitoa sasa hizo huduma kwa hao wakulima. Ameanzia pale Dumila, tunazungumza miaka mitatu tatu au minne. Jela tuweze kuamini sasa hivi yule binti anahudumia wakulima katika mikoa 21. Karibu nchi nzima. Mikoa 21 karibu nchi nzima. Na vile vile ameshaanza kupata mpaka oda hata kutoka nchi za jirani kama Malawi na Zambia. Na sehemu ya Kenya hapo kaskazini. Sasa ule ni ukuzaji. Ni mfano mzuri kwamba tulipomkuta yule kijana pale kijiji cha Msowero katika wilaya ya Kilosa miaka hiyo 4 iliyopita, alikuwa akizalisha miche hiyo katika eneo la ukubwa kama chumba hichi hapa tulipokaa. Wakulima ni wa pale eneo la Msowero, lakini baada ya kutambua ule uwezo wake na maono makubwa alionayo katika sekta na fursa zilizopo kwa wakulima ambao walikuwa hawatambui nini maana ya kilimo biashara, yeye tulimwezesha kwa kumuunganisha na masoko mengi zaidi, lakini pia tukamjengea uwezo wa kwenda kupata fedha katika taasisi zinazotoa mikopo. Tunashukuru bahati moja kubwa sana aliyoipata baadaye, serikali ilimuona na tukamuunganisha na mfuko wa pembejeo za kilimo IGTF. Akapewa pale mkopo mdogo. Utakumbuka Mama Samia ndio aliyemkabidhi hundi ya milioni 20. Na sisi wakati huo pia tulikuwa tumempa uwezo mtaji mdogo wa kuanzia. Tulimjengea kitalu kidogo kizuri tu cha kisasa chenye mifumo na miundombinu yote ya kisasa. Kwa hiyo ndani ya mwaka moja akawa na uwezo wa kutengeneza kitalu kingine kikubwa kuliko kile, na ndani ya mwaka moja na nusu akazalisha vitalu kama vile 3 katika mikoa 3 ya Tanzania bara. Ndio mpaka amefikia hatua hiyo leo. Tumezungumza huyo mmoja tu Raha ambaye yeye amejihusisha sana na mboga mboga. Lakini tunapozungumza kilimo kwa maana ya tafsiri halisi ina uwanda mpana kidogo. Hata ukizungumza mifugo ni kilimo, tukienda kwenye uvuvi ni kilimo. Ukiachana masuala ya mboga mboga labda na mazao ya kilimo, hawa wengine pia wanapata fursa hizo za kupata bahati ya kukutana na nyinyi na kufanya shughuli na nyinyi. Sahihi kabisa. ACOT sisi tunafanya kazi katika sehemu kuu 3 kwenye sekta hizi za kilimo. Kuna kilimo mimea. Kilimo mimea ni aina yote ya kilimo ambayo inahusiana na uzalishaji wa mazao shambani. Alafu kuna kilimo mifugo. Kilimo mifugo inahusisha upande mzima wa ufugaji wa mifugo ya aina mbalimbali, mifugo mikubwa na mifugo midogo. Alafu kilimo cha sehemu ya 3 katika sekta ya kilimo ni kilimo uvuvi. Masuala yote yanayohusiana na ufugaji wa samaki au uvuvi kwa ujumla wake, uzalishaji wa mazao yote au mimea yote na wanyama wote wa baharini na katika maziwa mbalimbali. Sasa ukiangalia ubia wetu ulivyo, tuna wadau kutoka kwenye hizo sekta zote. Mfano mwanzoni hapo tumetaja wale wanaohusiana na sekta ya kilimo mimea. Utaona hapa nilivyozungumzia mfano mzuri huo wa miche. Kuna mazao mengine kama mahindi, nyanya, vitunguu, miwa, maharage na kadhalika. Sasa twende kwa upande wa pili huo niliousema wa kilimo mifugo. Kilimo mifugo, sio mimea. Kilimo mifugo tuna wadau, tuna wabia ambao wameingia katika ubia wetu na wanafanya mapinduzi makubwa sana kwenye masuala ya ufugaji. Jinsi ya kuzalisha malisho, jinsi ya kuleta mbegu mpya katika mifugo yao. Kwa mfano ukiangalia wabia wetu walioko pale Iringa, kampuni kama ya Asas, au kampuni zingine kama kina Mbogo Farm, wale wamekuwa ni vinara wa kuleta mapinduzi na mageuzi katika mifugo kwa sababu ya kuleta mitamba mipya, mbegu mpya, namna ya kulisha, namna ya kutunza, namna ya kuwakinga na maradhi, lakini muhimu zaidi ni namna ya kuongeza tija kwa kila kwa kila mnyama. Tunasema namna gani unaongeza tija per unit animal. Yaani kwa mfugo mmoja umeongezaje thamani, umeongezaje tija? Ni kuanzia kwenye malisho, ni kuanzia aina ya huyo mnyama mwenyewe, ana asilia namna gani, vinasaba vyake ni vya aina gani. Je, ni vile ambavyo vina uwezo wa kuzalisha zaidi? Je, ni vile ambavyo vina uwezo wa kuhimili shamra na matatizo mbalimbali ya kimazingira, hasa ukizingatia wakati huu wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa
Kwa hivyo lazima sekta hii ya wanyama, wadau wetu au wabia wetu wafanye shughuli zao kwa namna ambayo inaleta tija. Tunabadilisha mifumo ya ufugaji, tunabadilisha mifumo ya utafutaji wa masoko yake, tunabadilisha na mifumo ya kuongeza thamani katika mazao ambayo yanatoka hapo. Hao niliokutajia utaona pale wanafanya kuanzia uzalishaji wa wanyama hao mpaka kwenda kuboresha thamani ya mazao ambayo yanatokana na mazao ya wanyama wale. Kama ni maziwa, unakutana na maziwa yanasindikwa, yanapakiwa, yanauzwa na yanaliwa. Kama ni nyama, hali kadhalika. Kwa mfano sekta nyingine ndogo katika mifugo ni ya ndege kama kuku. Kwa mfano sisi tuna partners wanaofuga kuku kwa njia za kisasa, ambao muda kwanza hawautumii muda mwingi sana shambani pale au pale kwenye boma lako, lakini pia malisho yanakuwa ni malisho namna ya kisasa. Badala ya kuku kukaa kusubiria aje atage baada ya miezi 7 miezi 8, kuku anaweza akaja akataga ndani ya pengine miezi 3. Unapunguza ule muda kutokana na nini? Kwa sababu umeleta aina mpya ya mbegu zile za kisasa. Lakini sio hilo tu, sehemu muhimu sana katika ufugaji wa kuku ni malisho. Je, malisho unayapataje? Malisho tunaagiza kutoka nje au ni ya humu Tanzania? Tumeanzisha mikakati mikubwa sana ya uzalishaji wa soya. Maharage aina ya soya ni chakula kikuu kwa upande wa ng'ombe, lakini pia vile vile hata kwa upande wa kuku. Sasa mazao haya zamani ilikuwa hayalimwi. Na ukumbuke soya tunayozungumzia hapa sio soya ile ambayo tunapika sisi pale nyumbani. La hasha. Kuna soya maalum kabisa kwa ajili ya malisho ya mifugo. Ndio chanzo cha protini kwa wanyama wetu. Sasa tuna wabia ambao wanazalisha hiyo soya kama chakula cha mifugo, lakini tuna wadau ambao wanazalisha vifaranga vya kisasa ambao wanatoka kwenye kuku mama, tunaita the mother poultry, wale ambao ni bora zaidi. Sasa kama vifaranga wanatoka kwa mama ambaye ana wasili wa uimara, ana asili ya ubora zaidi wa uzalishaji, vifaranga vinavyotoka pale vinakuwa ni vizuri. Ndio hivi vinavyopelekea sasa kupunguza hata muda wa uzalishaji, ule muda wa kusubiria mpaka kuanza kutoa mapato. Kwa hiyo kuku wale wanawasaidia sana wakulima wetu, hususan vijana. Kuna program ambayo imeanzishwa na baadhi ya wadau wetu ya kutoa hata kuku kwa mikopo. Vijana wanakabidhiwa kuku hao au vifaranga katika vikundi. Morogoro hapa ni mkoa mmoja hapo ambao umenufaika sana na hiyo miradi. Morogoro, Iringa, Njombe na Sumbawanga na Singida ndio maeneo ambayo tumeanza pilot, na Tanga na hata Tanga tulianza pia huo mradi. Huo mradi umeleta mapinduzi makubwa sana kwa vijana, kwa sababu kwanza kijana ambaye ametoka labda chuo au shule, hana mtaji, hana utaalamu, wale wadau wetu au wabia wetu wanafanya jukumu la kuwachukua na kuwafundisha kwanza kwa takriban wiki 2 mafunzo ya bure, alafu wanakabidhiwa na vifaranga pamoja na chakula cha kuanzia. Basi baada ya hapo unakuta wale vijana wanaanza kuzalisha na kuuza, na masoko wanahakikishiwa. Tunafahamu kwamba ili kuwe na maendeleo endelevu, vitu kama tafiti, teknolojia na ubunifu ni vitu ambavyo vinasaidia sana kuhakikisha hayo maendeleo yanakuwepo. Nyinyi kama AGCOT mnayapa nafasi gani haya mambo matatu: utafiti, teknolojia, lakini na ubunifu? Mambo haya matatu uliyosema ni ya muhimu sana katika uzalishaji endelevu na ukuaji endelevu wa uchumi wa nchi. AGCOT kama mratibu, sisi ni wabia, ni mratibu wa wabia, wale partners wetu. Katika list ya partners tulionao, tuna partners ambao pia wamebobea katika upande huo wa utafiti. Kwa mfano, taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI, chuo chetu cha kilimo cha Sokoine hapa SUA Morogoro ni mdau wetu muhimu sana, na yuko kwenye list yetu ya partners ambao wamewekeza zaidi kwenye mambo ya utafiti. Sasa jukumu letu lingine ni kuhakikisha kwamba tafiti zinazotengenezwa na hizi taasisi, nimetaja tu mifano hizo taasisi 2 za serikali, lakini pia kuna watafiti wa sekta binafsi wapo ambao wanafanya shughuli kama hizo. Consultant ni miongoni mwa watafiti pia vile vile. Kwa hivyo sisi tuna jukumu la kuunganisha pande zote hizi mbili. Je, SUA imefanya utafiti katika kuboresha malisho ya mifugo kwa mfano. Je, utafiti huo unamfikiaje mkulima ambaye yuko Dakawa, mkulima ambaye yuko pale Longido,
au mkulima ambaye yuko pale Songea anataka kufuga kwa njia za kisasa apate malisho hayo, anafanyaje? Kwa hiyo sisi tuna jukumu la kuunganisha taarifa hizo ziende kwa hao wakulima katika maeneo hayo, aidha moja kwa moja au kwa kupitia kwa partners wetu ambao wanafanya shughuli na wale wakulima. Nitakupa mfano mmoja mzuri. Ule mdau wetu anayezalisha vifaranga vya kisasa na kuwakabidhi vijana katika makundi mbalimbali, anahitaji pia kupata uelewa kuhusu namna gani wale wafugaji wakiwa kule vijijini watakavyotunza wale kuku wasipate matatizo ya kiafya yatokanayo na mashambulizi mbalimbali ya visumbufu. Kwa hiyo sisi tunapozungumza na SUA kwa kupitia idara yao ya veterinary, wana package ya information nyingi sana kuhusu namna ya kukinga kuku, namna ya kutunza vifaranga tokea watotolewe mpaka watakapofikia hatua ya kukua. Iwe ni chanjo, iwe ni madawa ya kutibu kabisa endapo kuku yule ameugua. Kwa hivyo sisi tunachukua taarifa hizo kutoka SUA, tunamkabidhi yule private company ambaye anafanya kazi na wale wafugaji wanaofuga kuku kule kijijini. Kwa hiyo utaona jinsi mzunguko wa taarifa unavyokwenda. Taarifa za utafiti zinatoka kwenye taasisi ya utafiti, zinaenda kwa kampuni inayofanya kazi na wakulima kadhaa, inabeba hizo taarifa na kwenda kuwafundisha wale wakulima. Kwa hiyo kwa namna hiyo unakuta haya mazingira yameshawezesha kilimo biashara au ufugaji biashara kuweza kuendelea vizuri. Awali ulituambia kwamba na ndivyo ilivyo kwamba kulingana na sensa idadi ya wakulima ni kubwa sana Tanzania. Vijana pia ni wengi katika kundi hilo la wakulima. Sasa hawa vijana ili waweze kupata fursa au nafasi ya kushirikiana nanyi kama AGCOT, nini anatakiwa kukifanya? Vijana ambacho wanapaswa kukifanya cha kwanza kabisa ni kubadilisha kwanza mtazamo. Kubadilisha mtazamo kwamba kilimo ni shuruba au ufugaji ni shuruba au shughuli za uvuvi ni shuruba. Hiyo sio sahihi. Tumekuwa na vijana wengi tukiwaona kipindi cha nyuma, hata wakati mimi nasoma hapa SUA, kwamba kijana anachokitazamia akitoka chuo kikuu hapa baada ya degree yake basi ni kutulia ofisini na kuvaa tai na koti, lakini kumbe hivyo sivyo ilivyo muda wote. Ni sawa, wapo ambao wanaweza kubahatika kwenda huko, lakini fursa za namna hiyo zipo chache, bali kuna fursa ambazo zimetapakaa kwa upande wa pili, hasa huku kwenye uzalishaji wa mazao ya mimea, mazao ya mifugo na mazao ya uvuvi kama nilivyoeleza. Kwa hiyo jambo la kwanza, vijana kwanza wabadilishe mtazamo kwamba ajira si huko tu maofisini, bali ipo katika sekta hizi za kilimo na ufugaji. Lakini pili, vijana watumie muda wao mwingi katika kutafiti. Siku hizi kuna mitandao mingi sana. Mitandao inatusaidia kupata taarifa mbalimbali za fursa za kilimo au fursa za ajira, hasa katika sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi. Vijana wakitumia pia muda wao mwingi kuangaza kwenye mambo haya yanayokusaidia kwenye kilimo cha kisasa, basi wana uwezo wa kupata fursa hizi na kujipatia ajira haraka na mapema zaidi pengine kuliko zamani. Na pengine sasa tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu hiki, pengine na ujumbe gani au kwa vijana wa Tanzania kuhusu kuchukua kilimo kama fursa, lakini pia kama fursa za ajira, lakini pia katika uwekezaji? Jambo moja la muhimu sana Gerard, ni kwamba sisi kwa kupitia AGCOT na serikali kwa kupitia AGCOT imejiridhisha kwamba mapinduzi ya kilimo, mifugo na uvuvi na upatikanaji wa ajira unawezekana kwa kupitia hizi sekta za kilimo. Tumeweza kuonyesha hilo katika ukanda wa SAGCOT kwa miaka hii takriban 15 iliyopita, na sasa tunapoenda kwenye hizi korido zingine mpya tunahitaji mapinduzi yaendelee kwa sura hiyo hiyo, na ni wito sasa kwa wadau mbalimbali, wakulima, wafugaji, hususan vijana, kundi hili la vijana wajikite kutafuta fursa katika sekta hizi, kwa sababu mfano upo. Mimi na wewe hapa tumetoa mfano wa yule binti Raha ambaye ametoka pale kijijini Msowero akiwa analisha wakulima takriban kama 200-150 wakati huo, miaka 4 tu iliyopita. Ndani ya miaka hii 4 tayari analisha wakulima zaidi ya 10,000 katika mikoa 21 nchini.
Huo ni mfano mzuri kwamba mabadiliko yanaweza katokea ndani ya muda mfupi endapo mkulima au kijana akiamua kuwekeza kwenye sekta hizi za kilimo. Hilo la kwanza. La pili, ni wito kwa serikali na wadau wengine kuendelea kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji katika hizi sekta za kilimo. Pasipokuwa na sera madhubuti, uwekezaji kwenye sekta hizi za kilimo utakuwa pia ni mgumu sana, kwa sababu fikiria kijana aliyewekeza pesa zake labda milioni 200, 300 katika kuzalisha mazao hayo ya mafuta kama nilivyotaja pale awali, au akawekeza kwenye ufugaji wa kuku au ufugaji wa ng'ombe, akawaweka huko anasubiri soko ni mimi na wewe tulioko Morogoro mjini au wale wengine walioko Dar es Salaam, lakini sera za nchi wakati fulani zikayumba, zikaruhusu uingizaji wa bidhaa kama hizo ambazo vijana wetu wamelima huku, zikatoka nje ya nchi zikaingia bandarini na kuzama katika masoko yetu. Ina maana hao wote wakulima waliolima mazao humu ndani nchini watakosa mahali pa kuuza. Hapo ndipo mahali inapokuja umuhimu wa sera madhubuti za serikali. Na mimi naipongeza serikali kwa kweli, tumejitahidi sana kufanya kazi katika miaka yote hii kutengeneza sera bora ya kuvutia uwekezaji wa ndani na uwekezaji wa nje. Na kwa mazingira yalivyo sasa, mimi niseme tu kwamba ni muda mwafaka sasa kwa watu kuwekeza zaidi kwenye sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, kwa sababu sera ziko vizuri kwa sasa na zitaendelea kuboreshwa zaidi. Watu wawekeze. Population yetu inazidi kukua, tuna uhaba wa vyakula mbalimbali. Tuondokane na aibu ya kuagiza vyakula kutoka nje ya Tanzania wakati tumejaliwa kuwa na ardhi nzuri, hali ya hewa nzuri, na tuna nguvu kazi ya vijana ambao tumesema ndio wamesheheni katika population yetu. Mimi pia kwanza niwapongeze kutoka Subcourt mpaka Hubcourt, kwa sababu mara ya kwanza mlikuwa mkiwa katika mikoa ya Iringa tu, Njombe, Mbeya, Ruvuma, Morogoro na baadhi ya sehemu za mkoa wa Pwani, lakini sasa serikali ikaona ni muhimu mpanuke zaidi na kwenda katika maeneo mengine. Hii imeonyesha kwamba mlikuwa mnafanya kazi na hamkukaa usimu tu na tai. Tunawapongeze sana. Nashukuru sana. Mtazamaji na msikilizaji wa SUA Media, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha elimu na taaluma, na kama nilivyokueleza awali, nilikuwa na ndugu John Banga ambaye ni meneja wa taasisi ya kuendeleza shoruba za kilimo Tanzania. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika kufanikisha kipindi hiki, ambao wako nyuma ya kamera, nasema asante na kwaheri.